Mapenzi yanatesa. Mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanaliza. Mapenzi pia hayo hayo yanaua. Leo nitakupa mbinu tano za kumpata mtu ambaye unampenda. Najua unajiuliza, nitawezaje kumjua mtu anayenipenda? Nitawezaje kumjua kwamba huyu ndiye au huyu siye? Mimi nitakupa mbinu tano ambazo mimi binafsi zilinisaidia kumpata ama kumjua mtu ambaye ananipenda. Mbinu ya kwanza, ili kujua mtu anayekupenda, kwanza kabisa atazijua hisia zako. Unaweza usielewe nikisema atazijua hisia zako. Atazijuaje? Atakujua kwamba huyu hapa amekasirika, atajua kwamba huyu ana furaha muda huu, atajua kwamba ana huzuni. Yaani namna ambavyo hisia zako, labda siku umeamka hauko vizuri, unajua sio kila siku utaamka tu unacheka, au sio kila siku utaamka umenuna, siku nyingine unaamka tu haujisikii vizuri, yani hujisikii kuongea na mtu. Lakini huyo mtu anayekupenda atazijua hisia zako na atajua namna ya kucheza na hisia zako. Kwa mfano, ukiwa siku umeamka umenuna labda, atajua namna gani ya kukufanya utabasamu. Siku hiyo umeamka hauko sawa, yani atajua jinsi gani ya kukufanya urudi kwenye mudi yako ya kila siku. Kwa hiyo ukimuona mtu anajua kucheza na hisia zako, anajua kukutambua ambapo umenuna, anajua kukukam na kukurudisha ukawa sawa, ambapo una hali yoyote ya tofauti anajua kukurudisha na kuwa ukae vizuri, anatamani kukuona na furaha, huyo ni mtu anayekupenda. Namba mbili, msikivu lakini pia anayekubali kushaurika. Kwa mfano, uko na mtu wako kwenye mahusiano ama mko kwenye ndoa ama vyovyote vile, huyu mtu unapotaka kukaa kumshauri kwenye jambo lolote lile, hasikilizi, hafuatishi kile ambacho wewe unamshauri, jua kabisa hapo kuna walakini. Kwa sababu mtu yoyote ambaye anakupenda na anakujali atataka kukusikiliza, atatamani akusikie unasema nini, atatamani apate ushauri kutoka kwako, kwa sababu anaamini katika wewe, anaamini katika ushauri wako, anatamani wewe uwe mmoja wapo ya mtu ambaye amemshauri katika maendeleo yake au katika jambo lolote lile ambalo anatamani kulifanya ama ambalo anataka kulifanya. Kwa hiyo mtu anayekupenda atakusikiliza, lakini pia atakuwa tayari wewe uwe mshauri wake mkubwa sana. Tunaona kwenye mahusiano mengi yanakuwa yanavunjika kwa sababu inapokosekana kusikilizana. Kusikilizana ni kitu cha msingi sana ambacho kila mmoja anatamani kusikilizwa. Kama mwanamke upo kwenye mahusiano na mwanaume, unatamani ule mwanaume ukimshauri asikilize na afuatishe ule ushauri. Vivyo hivyo kwa mwanaume pia, akiwa na mwanamke kwenye mahusiano, anatamani yule mwanamke afuatilize kile ambacho anamshauri. Kwa hiyo tunaona kabisa hizi pande zote mbili, kila mmoja anatamani asikilizwe kwenye mapenzi ama mahusiano aliyopo. Ni kitu kikubwa sana na kitu cha msingi sana. Kwa hiyo mtu anayekupenda atalitambua hilo, kwamba natakiwa ama nahitaji kumsikiliza mtu wangu. Atakupa nafasi ya kukufanya uone kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye kila anachokifanya au kila ambacho anatarajia kukifanya. Kwa hiyo atakusikiliza, lakini pia hata kama ameona ushauri wako sio mzuri, labda hatokukatalia kwa namna mbaya, yaani namna ambayo wewe itakufanya uhuzunike, ujisikie vibaya, hapana. Atakukatalia kwa namna nzuri. Anaweza akakwambia, "Sawa, umesema hivi, lakini unaonaje labda tukiongeza hiki? Ama unaonaje kwa hayo uliyosema tukapunguza hiki ili iwe hivi?" Kwa hiyo hautajisikia vibaya. Yaani utajisikia kwamba okay, kumbe nilichomshauri ni kitu kizuri na amekipokea, lakini amesema tu tukiboreshe kwa namna fulani. Kwa hiyo hata wewe pia itakufanya ujisikie vizuri. Lakini mtu asiyekupenda, hata kama umemshauri kitu kiwe kizuri ama kiwe kibaya,
atakikataa kwa namna mbaya. Kwamba wewe unasemaje wewe? Wewe unaongea hivi ndo nini sasa? Afu kumbe una akili eh? Yaani unanishauri ujinga gani unaona? Kwa hiyo wewe mwenyewe unajisikia vibaya kwamba he, ina maana hata nilivyomshauri kumbe nilifanya kosa ama nimefanya kitu kibaya. Namba tatu ama mbinu ya tatu, mwenye huruma. Mtu yoyote anayekupenda lazima awe na huruma na wewe. Huruma kivipi? Unaweza ukawa una shida fulani, ile shida ataibeba kama ya kwake. Hata kama hana uwezo wa kukusaidia, lakini atatafuta namna yoyote ile ili tu akusaidie. Kwa mfano, unaumwa, huna pesa ya matibabu na unahitajika kwenda hospitali, na yeye kweli hana pesa kwa muda huu. Hata kama yeye hana, atakwambia mimi sina, lakini ngoja nikakutafutie, nikakope kwa mtu fulani, kwa sababu najua afya yako, kwa sababu najua afya yako ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo huyu mtu atapambana either kukopa ama kufanya chochote kile ili mradi tu akusaidie kwenye hiyo shida ulionayo. Au labda hauna pesa za matumizi, hauna labda yani mahitaji yoyote yale ambayo unayahitaji kwa muda huo na ni ya muhimu kuyapata. Atapambana hakikishe tu unayapata. Atapambana hakikishe tu amekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini mtu asiyekupenda, hata kama ukimwambia kwamba una shida fulani, una changamoto fulani, yeye kwake kwanza imshtui. Atakwambia sasa mimi sina hela kwa sasa hivi. Tafuta labda kwa mtu fulani, au jua unafanyaje, ila mimi kwa sasa hivi sina pesa. Yaani halichukulii swala lako kwa uzito. Hachukulii shida yako kama ya kwake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakupenda atabeba kitu chako kama kitu chake. Atafanya jambo lako kama jambo lake. Kwa sababu ngoja nikutolee mfano mmoja. Kwa mfano yeye ndo awe anaumwa labda na hana pesa wala hana chochote. Atapambana, atakopa, ataomba ndugu zake, atatafuta enemies ili tu asolve lile tatizo. Sasa na kwa upande wako, kwa wewe anayekupenda, ukipatwa na shida itakuwa ni ya kwake pia. Kwa hiyo atapambana vyovyote vile ahakikishe tu amekusaidia. Namba 4 au mbinu ya 4, mwaminifu. Huyu mtu atakuwa mwaminifu sana kwenye kila anachokisema. Atataka kutekeleza kila kitu alichokuahidi kwamba atakifanya kwako ama kwenye mipango na malengo yenu yote ambayo mlikaa mkajadili na kupanga. Kwa mfano, alikuahidi kwamba nitakununulia labda nguo, nitaenda kukutambulisha nyumbani, nitafanya chochote, au labda mwakani ninatarajia kukuoa, au mwakani ninatarajia kukutambulisha nyumbani kwetu. Huyo mtu kwa kila alichokisema atakitimiza, kwa sababu uaminifu ni kutimiza yale yote ambayo umeahidi kuyafanya. Kwa hiyo kwa kila alichokisema ata make sure anafanya moja badala ya jingine, kwa sababu anataka kutimiza kila alichokisema, kwa sababu huyo mtu ni mwaminifu kwako. Huyo mtu hataki kukupoteza. Huyo mtu anatamani anatamani kukuonyesha kwamba anakupenda kiasi gani. Anatamani kufanya vitu ambavyo vitakufanya wewe ujisikie raha kuwa na yeye kwenye mahusiano. Vitakufanya ujisikie kuwa na amani kuwa naye. Kwa hiyo ata make sure anafanya kila kitu alichokiahidi kukifanya kwako. Lakini usisahau mtu ambaye hakupendi. Ambaye hakupendi kwanza anakuwa na fake promise. Yaani ata kwanza wanakuaga ni watu waongeaji sana, alafu kwenye matendo ni zero. Kwa hiyo mtu anayekupenda yeye atafanya zaidi matendo kuliko maneno. Na atahakikisha kila alichokiongea kukifanya anakifanya kwa matendo.
hata acha neno lake hata moja nyuma aliyolisema kulifanya kwako. Labda tu awe imetokea misahau. Lakini atahakikisha ametimiza kila alichokisema. Na sometimes anaona bora asiongee kama hawezi kukifanya. Bora anyamaze. Ila muongo ni mwepesi sana kuzungumza lakini ni mgumu sana kutenda. Lakini huyo aliye mwaminifu ni mgumu sana kuongea lakini ni mwepesi sana kutenda. Point namba 5 au mbinu ya 5, yuko na wewe kwa kila hali. Yani yuko na wewe kwa hali zote. Tunajua kwenye maisha kuna mambo mengi. Kuna matatizo, imetokea sijui na msiba, imetokea sijui changamoto kwenye familia, changamoto fulani, imetokea matatizo. Huyu mtu atakuwa na wewe kwa kila hali. Atasimama na wewe kwa kila hali, hata kuacha. Hata kwenye kitu kimoja. Una huzuni, yuko na wewe hapo kukufariji. Una matatizo, yuko na wewe hapo. Kama ana njia ya kuyasolve, atatafuta hiyo njia ili mradi tu akusaidie kusolve. Una shida ya namna yoyote ile, ataibeba ile shida kama ya kwake. Unapokuwa wewe na huzuni na yeye anakuwa na huzuni. Unapokuwa na shida na yeye anaichukua ile shida inakuwa ya kwake. Unapokuwa na hali yoyote mbaya, yuko hapo kwa ajili yako. Yaani ni mtu ambaye hawezi akakuacha kwamba imetokea labda wewe umepata na tatizo fulani, aanze kujitenga na wewe, aanze labda kukuavoid kwa namna moja ama nyingine. Unajua kuna wale watu ambao hawana mapenzi ya kweli. Unapopatwa na shida, yeye haimuhusu. Ila unapokuwa tu na furaha, yeye ndio yuko karibu na wewe. Unapokuwa huna shida wala huna chochote, yeye ndio yupo karibu yako. Lakini ukipatwa shida, humuoni. Yaani humuoni. Lakini huyu mtu ambaye anakupenda, atakuwepo hapo kwa kila hali. Atakuwa na wewe kwenye kila situation ya maisha yako unayoipitia. Iwe ni ya mateso, iwe ni ya majonzi, iwe ni ya shida kiasi gani, yeye yuko hapo. Kwa sababu anajua kabisa yanayokupata ni ya kwake. Na wewe ni mtu wake. Kwa hiyo kila hali inayokuja anaikubali na anakuwepo pale kukufariji ama kukutia moyo. Huyo ni mtu anayekupenda. Siku ya leo sina la ziada. Nikukumbushe, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau ku